Na mtazamaji ni saa 12 na dakika 3 saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwa taarifa za Jukwaa la KTN ambapo hii leo tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kericho. Ni kaunti ambayo inajitayarisha kwa uchaguzi mdogo wa kumchagua upya seneta wao baada ya seneta wa awali Charles Keter kuchaguliwa kuwa waziri katika wizara ya kawi. Leo ndio kampeni zimechata zaidi kizingatio kwamba ni leo na kesho ambapo wagombezi wa nyadhifa au wadhifa huu wa useneta wanajaribu kuwarai wapiga kura kuwachagua ili kuchukua wadhifa huu wa seneta. Na kampeni zimekuwa zikichata katika maeneo tofauti. Kwa mfano muungano wa Jubilee umekuwa katika kampeni maeneo 30 ambapo wamejigawa vikundi 6 kuendeleza kampeni katika maeneo mbalimbali. Chama cha KANU vile vile kimekuwa kikiendeleza kampeni katika maeneo mbalimbali wakitumia ndege, wengine wanatumia barabara wakijaribu kuwarai wapiga kura kuwachagua. Kwa ujumla mtazamaji, wagombezi 6 wanawania kiti hiki cha useneta. Kwa mfano, kwa sababu tulipowasili jana tulikuwa tukiwauliza nani anayechaguliwa, baadhi yao walikuwa wakisema tu Aaron Cheriot na Paul Sang. Lakini kwa ujumla IEBC imeorodhesha wagombezi 6 ambao wanawania kiti hiki cha useneta. Kwa mfano, kuna Paul Kipyegon Sigei wa chama cha UDM, kuna Aaron Kipkirui Cheriot wa chama cha JAB, kuna Wycliffe Kipkemoi Ngeno wa chama cha MDP, kuna Daniel Kipkorir Tonui wa chama cha NVP, kuna Mutai David Kipkoech wa chama cha ND na Kipkorir Marisin Sang wa chama cha KANU. Wagombezi hao wamekuwa wakipita maeneo tofauti katika kaunti hii wakijaribu kuwarai wapiga kura kuwachagua siku ya Jumatatu ambapo uchaguzi huo utaandaliwa. Awali nilipata fursa ya kumhoji afisa mkuu msimamizi wa uchaguzi kaunti ya Kericho, Moses Sunkuli, ambaye alinieleza kwamba vituo vya kupigia kura siku ya Jumatatu vitakufunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi na kufungwa mwendo wa saa 11 jioni. Hata hivyo, alitaka ifahamike kwamba iwapo umesajiliwa sasa na IEBC kwenye shughuli inayoendelea ya usajili wa wapiga kura, hutaruhusiwa kushiriki uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumatatu. Iwapo umesajiliwa sasa au iwapo uko katika kaunti nyingine nje ya kaunti ya Kericho na umejisajili upya au umebadili kituo chako cha kupigia kura ukiwa maeneo mengine ya nchi, hutaruhusiwa kushiriki uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumatatu. Ni swala ambalo IEBC imetaka kila mmoja azingatie, kwani watatumia sajili iliyotumiwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Vifaa vya kupigia kura tayari vimewasilishwa kaunti hii na ametueleza kwamba hapo kesho kutakuwa na shughuli ya kupokea karatasi za kupigia kura. Vijikaratasi vya kupigia kura vitawasili hapo kesho na tutakuletea picha hizo moja kwa moja ambapo tunataraji shughuli hiyo itafanyika siku ya Jumatatu. Naibu Rais William Ruto ambaye anaendeleza kampeni za kumpigia debe Aaron Cheriot anatarajiwa kuwasili katika kaunti hii kutoka kaunti ya Malindi ambapo alikuwa akimpigia debe mgombezi wa kiti cha ubunge eneo la Malindi kwa tiketi ya chama ama muungano wa Jubilee. Tunatarajia kwamba kesho atasimamia shughuli ya kufungua kituo cha huduma center hapa kaunti ya Kericho kabla ya kuanza msururu wa kampeni ambazo kilele chake kitakuwa katika eneo la Moi Gardens ambapo watafanya kampeni ya mwisho ya kujaribu kuwarai wapiga kura kuwachagua. Chama cha KANU vile vile kinatarajiwa hapo kesho kuandaa hafla kubwa zaidi ikilinganishwa na zile ambazo wameandaa kujaribu kuwarai wapiga kura kumchagua Paul Sang ambaye anapeperusha bendera ya chama cha KANU. Shughuli hiyo ama kampeni hiyo ya mwisho itafanyika katika uwanja wa Kericho Stadium. Na tutakuletea matukio hayo moja kwa moja kutoka kaunti ya Kericho. Mtazamaji, unavyofahamu ni kwamba kuna maeneo bunge 6 kaunti ya Kericho ikiwemo Kipkelion East, Kipkelion West, Ainamoi, Bureti, Belgut, Sigowet, Sowin. Kwa ujumla kuna takriban wapiga kura 290,947 ambapo tutakuwa tukikuletea matukio hayo moja kwa moja na tayari nao wageni studioni ambao watakuwa kituchambulia shughuli hii na hali ilivyo, matarajio yao ni yepi, hasa ikizingatiwa kwamba kumekuwa na msukosuko mkubwa sana kuhusiana na kinyang'anyiro hiki ambacho kimewagawanya wapiga kura na wenyeji wa kaunti hii katika misingi ya kisiasa. Tunajua vile vile kuna migawanyiko baina ya wale wazee ama wakongwe na vijana ambapo kuna wale wanaotaka vijana kuchaguliwa na kuna wanaotaka wazee kupewa fursa ya kushikilia kiti hiki. Kando yangu ni Cheriot Sigei ambaye ni mkurugenzi wa Chamber of Commerce. Karibu sana kwenye Jukwaa la KTN. Asante. Katikati ni askofu Leleito Paul
Hujambo. Hujambo. Karibu kwenye Jukwaa la KTN. Asante. Wewe umekuwa ukiendeleza sana kampeni ama kampeni za kutaka umma kuwa pamoja, kuhamasisha umma. Right. Wewe ni mwenyekiti wa Miot Kipsigis, wale wa jamii ya Kipsigis. Yes. Na mtatueleza mengi zaidi hasa kuhusiana na ule mkutano wa baraza la wazee wa jamii ya Kalenjin la kutaka kuleta watu wa jamii hii pamoja ama kutoka watu kutoka maeneo ya Rift Valley pamoja kabla ya uchaguzi huo kufanyika. Utatueleza mmefikia wapi kufikia sasa na Naomi Rono ambaye yuko hapa kuwakilisha matakwa ya vijana. Karibuni sana kwenye Jukwaa la KTN. Asante. Labda nianze nawe askofu. Kwa kudadisi hali ilivyo kwa sasa unaonaje? Kwanza nashukuru Mungu kwa kupata nafasi kama huu. Jambo ambalo tunaona kwa Kericho County ni jambo ambalo hatukutarajia. Naam. Lakini tunashukuru Mungu kwa yote kwa sababu tumepata waziri wa kawi na tutakuwa na nafasi ya kupata senator mwingine. Naam. Naona siasa imejata kabisa. Naam. Iko juu. Lakini sisi wazee tumesema msimamo wetu, tunataka kila moja ambaye anafanya campaign, na tulianza na maombi ya wazee na ya kanisa kabla hawajaanza campaign. Na kuwaeleza hao wafanye campaign kwa amani, kwa unyenyekevu, kuomba kura pasipokuwa na kelele nyingi, pasipokuwa na kutupiana mawe na maneno machafu machafu. Na tulikanya hao na tunajua wamejaribu vile tunaona siku hii ya leo. Kuna migawanyiko mingi ambayo imechochewa na hizi kampeni ambazo zinaendelea kwa sasa, ambapo tunaona kuna tofauti baina ya wale ambao ni wazee ambao wanasema kwamba kinyang'anyiro hiki kimedhihirisha kwamba hakuna heshima tena kwa wale wazee. Kuna vijana na ambao wanasema ni fursa yao kuchukua nyadhifa za uongozi ili kuleta mabadiliko katika uongozi. Tofauti kama hizi, unaona iwapo uchaguzi wa Jumatatu utaandaliwa kukiwa na tofauti kama hizi, kuna hatari gani? Kama kweli kuna mambo kama hayo, haitakuwa sawa kwa siku hiyo. Kwa sababu hatutaki mambo ya vita, tunataka amani. Na kwa sisi wazee, wote ni watoto wetu. Kwa vijana, kwa wazee ni watoto wetu, na tumehimiza, tumesema hakuna tofauti kati ya wazee na vijana. Vijana tunataka waongoze. Wazee pia tunataka waongoze kwa sababu ya uzoevu wao wa kuongoza katika miaka imepita. Lakini yeyote ambaye wale wa Kericho County watachagua ni mtu ambaye tunasema basi ndio huyo ataongoza. Naam, na ndipo leo tumemwalika Rono Naomi kuweza kutueleza nini hasa ambacho kinawakera vijana katika kaunti hii tunapozingatia kile kinyang'anyiro ambacho kinaendelea. Ni nini hasa ambacho kinawakera vijana? Aswa katika hii county, kitu ambacho inawakera vijana ni unapata vijana wana ujuzi ile inahitajika. Sa zingine wengine wana ile kazi ya kufanya. Sa unapata ile kazi kidogo wamepata, labda ni ile ya bodaboda, hawana ile kazi kabisa. Sa ile ya the issue ya procurement, tuseme kama ni 30%, wengine hata wana ile uwezo ya apply for the tenders. Sa vijana wanaona anaona ni kijana wao amekuja sasa, yule anajua ni nini haswa inawahusu vijana. Sasa hivi ndio wanaona huyu kijana labda akienda pale anajua ni nini haswa inahusu vijana na anaweza kusuluhisha pale. Naam, Cheriot, labda uingilie pale kwa sababu amesema kwamba wao kama vijana wanahisi kutengwa. Ukidadisi hali ilivyo kwa sasa na tofauti ambazo zinashuhudiwa kwa sasa, tofauti hizo zinaonekana kuelekezwa katika muungano wa Jubilee. Kwa sababu ikizingatiwa ule uchaguzi ulioandaliwa mwaka 2013, Jubilee muungano huu ulipata 91% ya kura ambazo zilipigwa ikilinganishwa na wale wengine waliwania nyadhifa mbalimbali katika kaunti hii. Mbona ghadhabu hizo zinaonekana kuelekezwa katika Jubilee iwapo matakwa ambayo yanawahusu ni kuhusiana na ajira na vitu kama hivyo? Asante Spidey. Kwa kusema kweli, nina hakika ya kwamba wakati huu tunaelekea kwa kupiga kura katika Kericho County, ile kitu tunaomba sana hapa katika Kericho County ni amani.
vijana wanauliza haki yao. Ukisikia vile Rono anaongea sana kuhusu ajira. Ajira ya vijana hakuna. Kenya yetu tuko na shida. Vijana sahi wamejaa, wanataka kuongoza. Mimi sio mzee, mimi sio kijana. Mimi nataka kuambia serikali yote, kama ni Jubilee, waangalie vijana. Ile shida tuko naye sahi ni sababu ya vijana, kwa sababu ya ajira. You remember wakati wa election last time, vijana waliahidiwa makazi mingi. Sawa, makazi hakuna. Lakini serikali yetu kuu, tunaomba wasaidie vijana kupitia kwa wazee ili vijana wapewe ajira. Kuna kitu naitwa self-employment. Siku hizi hakuna kazi. Mtu apewe haki yake ya kupata nafasi ili aweze kufaidika kwa maisha. Kuna mambo mengi. Sio lazima kijana aachiliwe na kazi. What you are saying ni hii. Vijana wapewe akili ili apate hata kufanya biashara. Sisi kama wafanya biashara ya hii Kericho County, tunalia sana namna tunataka amani ikae ili wafanya biashara wapate haki yao ya kufanya kazi yao ya kufanya biashara yao. Kule mashinani wa mama wanauza mboga, wanauza mayai. Hiyo ndio wanataka wapewe haki yao ili wapate nafasi, wapate kuuza vitu yao kwa amani. Na askofu, labda uingilie pale. Je, ukredisi hali ilivyo kwa sasa? Unaona nikana kwamba ghadhabu ambazo zinaelekezwa dhidi ya Jubilee zinaonekana kutawala kinyang'anyiro hiki kizima, ikufikia kiwango ambapo baadhi wanauliza iwapo ni kumchagua kiongozi ambaye anawafaa wakazi wa Kericho ama ni siasa ambazo zinaendelezwa za kupigana ama kujaribu kutafuta ubabe wa kisiasa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2017. Yes. Najua Subede, kama nataka kubaliana na Cheruiyot na Rono, kama mtoto ako na njaa mpaka apike kelele. Naam. Nafikiri kwa muda mrefu watu wetu wamefundishwa kupewa. Wamefundishwa kupewa samaki. Lakini hakuna mtu ambaye amekuja na kusema hii ndio ndoana ya kushika samaki. Au vijana wanataka ndoana. They need the fishing net. Wapewe. Na aliyefaa kuwapa ni nani? Ni serikali. Imewapa ama haijawapa? Serikali kupitia viongozi wa sehemu hii. Au sehemu yoyote katika nchi yetu. So ndio naona, nafikiri imejaa, na kitu ambacho kinakosa pia ni kwamba vijana wameonyesha hasira kubwa sana mpaka sawasawa inataka kupita kiwango. Na ndio tunasema kama wazee, vijana, msipitishe kiwango. Naam. Iko kiwango.